Hello. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Leo niko peke yangu. Mko fiti, saseni, nimewamiss. Mmenimiss. Welcome, welcome, welcome Cynthia, welcome Bosire, welcome Isaac, Simon Murethi, Wamboi Njenga, Gatete Mary. Mkopoa, how has your week been? Happy Good Friday. Imagine leo tunafaa kwa tuna celebrate Easter aki. I hope mko fiti, I hope you're safe. I hope you're keeping distance, of course not with your family members. Not with your babies, but with people outside. Ikibidi utoke nje una maintain distance. Saseni! Leo niko peke yangu, leo najitawala haki. Sasa, lakini saa misezi wachekesha. Gekko, gathe. Gathe ameenda meeting ya security. Ameenda meeting ya security. Akimaliza meeting, atatujoin. Dereva ako meeting ya security ya acha ndo huyo anakaa. Quarantine natupeleka fiti sana. I hope yanyi nawapeleka fiti. Leo nataka tuongele eish. Boss. Eish, hivyo ndo umetoka meeting. Hivyo ndo umetoka meeting ya security. Oh yeah, nasikia mnanitafuta. Hello ladies and gentlemen, how you doing? Hey, nasikia mnanitafuta. Hebu tebea, kuna hivyo tena hapa nyuma. Unajua lazima ufute ni kama? Oya Buddha, hebu niite, niite, niite. Oya Buddha, oya Buddha. Ala! Kwani umejitolea security kasi utakuwa security? Yeah, nimejitolea, hebu songa na huko. How are you guys? Hello. Kwa sababu ndako security. Yeah, mambo vipi mnaendeleaje hapa? Tunaendelea poa. Yaani umeendelea bila mimi na maisha inaendelea. Yeah. Hello guys, how are you doing? Nataka muingilie. Kuna watu wanaitisha muscles already leo. Si muscles mezo zimeingia zikipita. Do you can mask cheki. But imagine, acha nikwambie tu kweli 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 kweli. Hata ukirudi kwa the Njuguna's episode za kwanza kwanza, utaona huko time ndio ulikuwa na muscles. Saizi imepungua? Saizi imepungua. Mwambieni ukweli. Zile za kwanza zile ulikuwa unatoka gym unafanya mas unaflex. Eh, ati nyasi. Kuna mtu amesema jana mlipea mtoto nyasi. Itabidi akule nyasi. Ni kubaya. Nasema mnakula nyasi. Itabidi akule nyasi. Kuna mtu amesema Jane Wangari anasema na uko na muscles. Who am I to refuse? Jane, ni sawa. So leo nilikuwa nataka tuongelee vitu mbili. One, leo ni Good Friday. Hey, madam unakaa vizuri. We, uko na mtu? Zii? Ah, hata mimi. Hata ya una mtu? Mm. Na hizi muscles zote? Imagine. Si ufikiria kitu, eh? Sema, ulikuwa unasema vitu mbili. So, nilikuwa nasema leo being on a Good Friday. As in it's Good Friday. Si ati it's a Good Friday. It's Good Friday. Mwaka ikianza, tulikuwa na plans mob sana za Easter. Uwe personali sayo nikuwa unafaa kuwa wapi? Ah, saa hii nilikuwa andaa kuwa Maldives. Eh! Wacha kutudanganya pia wewe. Unajua sasa kuna wasara. Kama hakuna kitu umeweza kuachieve unaekelea corona. Isipokuwa ni corona. Ningekuwa Maldives. Ah, sasa hivi ningekuwa Maldives. Ningekuwa Maldives, ningekuwa sijui wapi. Yeah, so kaa hiyo yako ni uongo kabisa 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 basi. Unajua nje nilikuwa nataka kusurprise. Hivyo ndio baraka zinawatoka. Sasa hata sija kupeleka. Eh, continue. Najua. We had a lot of plans. Yeah, someone has just said bountiful. Bountiful wangekupeleka. Eh, bountiful wangenisort. Wangenisort. Ebu kata uone vile watanirudia. Ebu kata. Hawaezi. Bountiful unasikia vile mnaambiwa. Atakupeleka na bibi yako. Hapana, naenda peke yangu ndio ni prove a point. So, ping. Ping, unasema ping. Ping, ping. Ping Easter holiday, Easter weekend. Kuna plans tulikuwa mob sana nazo za
Easter. Mm-hmm. Na has just happened because mm-hmm. of corona. Mm-hmm. So kitu moja ni melan. It's not bad to plan. Mm-hmm. It's good to plan. Mm-hmm. But imagine God has control over everything. True. Imagine mm-hmm. alijua why hii corona itakama. Na mm-hmm. alijua tutapanga. Mm-hmm. Na sasa tulikuwa tumepanga tukafanya kitu mbaya. Mm-hmm. Si tulikuwa tujibambe tu. Kabisa. So kama sasa hii tujaenda huko tulikuwa tunataka kuenda. Mm-hmm. Ametukumbusha ni juu ya God haija happen. Mm. So sasa tuko kwa nyumba. Mm. Can we take time and pray? Mm. It's Easter. At least akifufuka, anafufuka Monday. Mm. Tuone kama next week corona inaweza isha. Mm. Because prayers can do anything mm. as in prayers with faith. So, hiyo ni kitu moja. Nataka mniambie plans zenu za Easter. Juu unajua wase walikuwa tese. Mi kwanza I know of two guys hii Easter walikuwa kwenye harusi. I feel for them. Unasema harusi ni kutesa? Harusi si kutesa. Kuna wale walikuwa watesa. Kuna wale walikuwa wamepanga manzi ka road trips juu mpaka Arusha. Kuna watu sahi walikuwa wameshikana watano ati tunaenda Arusha. Ati tutaendesha, tuta drive. Ata nitauliza hapo kuvuka boda kama wanaitishanga yellow fever. Uko na passport mpya? Renew passport juu Easter tunaenda Arusha. Watu walikuwa na mipango. Kuna watu hata walikuwa wameshika ticket kabla zipande. Tunajua Easter inakuwa epic season. Kama sahi niko na tiko nilikuwa nitumie leo. Ya SGR, ya kuenda coast. Ayo, ulikuwa kuenda coast? Nambora sijui? Sio mimi. Oh, ulikuwa meshikia mtu. Mjashindu wakua ni serikali na coast. Gyozo. Na sijui. So, hebu tuambiane, juu haija happen. Kila mtu wako kwa nyumba. Mm. Ama kundona za kudanganya kwa mali pengine. Hapana, kila mtu wako. Kila mtu wako kwa hao. So, tuambiane, plan zenu zilikuwa, tuchekeleane, na life isonge. Kabisa, Esther Angelo, amesema wakavinye unaweza kuwa pastor. Wakavinye can preach. After corona isha kujeni chuka dharakanithi county. Terigitari tutakunja. Amen. Jugushu vaa shati. Kenya isipewe msaada. Ouch. Gidhu Paul. Tunaeza pewa msaada ya cuteness. Kuna umse ameandika. Na sababu hiyo madhara mkona. Huyu alikuwa ana plan Easter. Kuenda wapi? Si umsome kwanza. Wangare Chrissy. Alikuwa anataka kuenda wapi Easter? Kenya. Lakini sahiba do kwa Lebanon. Alikuwa anataka kukam home. Alikuwa anataka kwenda Lebanon. Hapana, ako Lebanon. Alikuwa anataka kwenda Kenya. My niece Rose Marvelous anasema my niece was to marry this May. Na rurashio March, but God is still faithful. Jipe nguvu. Kuna mtu anasema. Si ati huyo sio mzee, huyo ndio mzee, but God is faithful. Rachel Mwau anasema amepitwa na maso ni mwambia. Okay. Mimi nilikuwa nisimamia harusi. Dennis Mwenda. Sasa Dennis badala urubie mwenye harusi. Dennis Mwenda. Maybe harusi imeendelea. Akatolewa kwa lineup. Si sahi wa harusi inafanya watu sita. Okay. Hebu explain Dennis. Dennis ameumwa pata zimamia harusi. It's a big deal. Jugosh Vashati, you nisha soma. To scroll. Dennis, please explain. Easter ni online working. Kama hauna kazi, nione kando. Na ito sa Antonius Kirao. I hope ni kazi. Tell me how you can earn online. Mungine nasema reteni tugia nakura nyasi. Wajiko gige, plans of mind belong to man and the answer to God. Wajiko, iyo kitu majigazia ama hiko, ebu soma iyo. Unajua kuna tumisema tugine tunajitugia, ebu soma. Plans of mind belong to man and the answer to God. So plans ni question. Plans sisi tulikuwa tumejipangia. Okay. But hatuko tunajua kama ita. Hata hini yagesema kufumine. Wajiko gige, thank you kwa hiyo msemo. Warabu wakayaka exclamation refu. Sisi hatuko, sisi by the way tungeulizo nukua. Hata tusha panga hadi December. Mm. So God ndo atamua. Yes. Mi sita waficha, sisi tulikuwa tuende Arusha. Arusha, lakina Abel. Abel na Judy. Na tukasema. Sai tungekuwa happy. Tukasema juu hatuna pesa ya ndege. Sasa barabara. Road trip. Hata tutajua hii Kenya yetu imefika wapi. Sai tungekuwa happy. Sai tungekuwa tunakunywa juice kwa mrija. Sharubati kwa mrija. Tuko pale da. Tunasema da mpaka moro. Look at us. Tuko hapa roido. Na tulikuwa tuache tugi wapi kwa shosho yake. Sasa shosho yake hata amefungiwa. Sisi hapa na huyo tugi Mungu wake ni nani? Tunakula na yeye nyasi hapa. Sisi tulikuwa na get together ya makuzo on Sunday. Jerry N. Walikuwa wakue nayo, poleni sana. On Sunday, poleni. Lakini mnaona kitu mkono. You can watch it, mama. Mnaweza fanya get together online. Sijui kama mnachi. Yaani na nimeunga watu wangu. Kuna mtu anasema sisi kama mafans tunataka mwenye adilishwa nyasi. Dennis wapo wamelala. Amelala. Acha tuone mipango ya watu.
Easter was planning. Mimi na watch two movie Easter isha haraka. Hizo movies zinaokolea sana. Nilikuwa nipeleke Victor Mwema anasema nilikuwa nipeleke mama Mombasa lakini itabidi aioneve sasa. Victor Mwema hiyo ni ile ya kujisemesha. Victor Mwema hiyo ni ile tu umesema sahi juu. Na wewe hauwezi mpeleka. Ndio umongeze max. Pia sahi wanaume msijitetee sana by the way. Sahi wanaume kama wewe atakuwa kwa Maldives. Ningekupeleka niko ndani familia yangu. Tulete. Tulete hapa. Jogosh kwani kwani ulikuwa una drive hiyo umetoa haraka. Kuna mtu anaweza kani niko na drive. Nimetoa juu sana kwa sababu nimevaa shati. Kwa nini umetoa shati? Hapana. Mimi hata sikuwa na plan. You need to me affectiwa sana juu sahi tungekuwa shule but bado tunasoma online. Esther Wambo pole sana. Poleni sana. Watu wa uni poleni sana. Njugush huyu ni Mwai, nilikuwa niende rasho hii April, arusi August. Anthony Mwai. Bado itafanyika. Shikilia hapo. It shall happen. Kuna mtu anasema tuendelee. Jerian was planning our wedding. Oh, sasa till further notice. Poleni. It shall happen. Lakini saa hii wanaume ni wakati mzuri wa harusi. Unajua hakuna budget. Ati mimi nataka watu wangu wakuje waeke saidia ya wazazi wasaidiane. Wao vile mnakuja watu 15. Mwenye anawaambia alifanya hivyo. Mwenye anawaambia alifanya ya saidia wasichana. Ndio nasema na niliumia. Ndio nasema saa hii ni wakati mzuri wa mambo. Kama hatufanyi sasa unaona. Mpatane mahali. Let's meet somewhere. Kama dem ataki hivyo tafadhali usimforce afanye harusi ya watu sita. Sasa watu sita ni ile unaona huyu ni lakini ni mzuri. To be sincere, special anasema nilikuwa nimeambiwa atakuja sasa hata siwezi pita Thika. Sasa hakuna safari. Special, client alikuwa kuja Easter. Client alikuwa kuja. Hiyo yako manzee mimi nimesema. Sasa hauendi kazi uko nyumbani. Hiyo yako manzee atakuwa. Una watch series zote, una watch series na siku moja inaisha. Akina amengojea hiyo. Unasema akiangekuwa hapa. Ushanunua unga ya kusiana. Manzee. Alafu unasikia amefungiwa na unajibu. Hata akona timetable 11 hiyo siku ingeenda. Afike ni muende stage tuingie kwa nyumba. Yaani castori. Special manzee nimekufeel. Manzee nimekufeel. I think wewe ndio uko na ile nyimbo. Tukie. Haya, kuna uko ushaguli toka kama ni cho corona. Kuja. Jugushko. Hizo zimesomwa. Edwin Joro. Edwin anasema nilikuwa nipeleke girlfriend Mombasa, sasa inabidi to decorate nyumba ikae kama concert ya reggae. Lakini msijitetee juu ya hii corona by the way. Kama uko mpeleke mahali msho tu uko na plan. Usidanganyane nilikuwa nikupeleke alafu uishe akwambie nipeleke na hauko na plan. Sami comedian anasema mimi nilitembelewa na fiancé tupange mambo ya harusi, sema nai kufungwa na hivyo ndo nimeoa. Alitembelewa na fiancé wake wapange story ya harusi Sami alafu kukafungwa. Kanataka kulala. Ambia watu hai. Kamelegea. Lala. Haya. Na hivyo ndo huyu anasema na hivyo ndo ameoa. Judy amefungiwa akiwa kwake. Kuisha. Hivyo ndio alianza familia. Unataka kufunga lango. Unataka kufunga lango? Iya, nataka kufunga lango. Na hauna. Kuna mwingine anasema wakabinyea love your after purity kino dia thank you. Sema thank you. Thank you. Eric Kaprobox. Kwa mara ya pili nimemuona alikuwa kwa last live. Mimi nilikuwa nataka kuintroduce mazi yangu kwa wazazi. Uko sure? But sasa hii quarantine imefanya nifikirie if I was doing the right thing. Nimeona mwingine mahali. Kama ulikuwa na date Eric Probox, he's having second thought. Ati anaona ni kama Mungu anamwambia kitu. Kai Eric. Sasa ameona mwingine mahali. Kwa hivyo unasema hii yote ni mpango wa Mungu? Nilikuwa niende kuona wazazi wa girlfriend. Wanaume ni kama wanatu enjoy. Haki, wanaona wajitetea na hiyo. Kila mtu alikuwa aende kuona wazazi Easter. Pia nyinyi mtu enjoy sana haki. Mwingine anasema nilikuwa nihamia wa gari Chris, nilikuwa nihamia kwa driver mtaa. Sasa hata flight hakuna. Aitwa kababa walking from
working from home. Okay. Wah, wah. No, this one is serious. Damaris anasema, mimi nilienda ushago nikaacha mzee na mboch. Sema kulokiwa home. Sasa haezi toka home. All is well, all is well. Damaris, usifikirie sana. Kila kitu iko sawa. Clara Nyakundi, mimi hata amniiti. Nyakundi tumekuita. Kaiba John, I had planned for a birthday party for my kids in Mombasa. Sasa niko Limuru na baridi. Oh, yeah. Birthday tutafanya. Bado mwaka iko. Hata hatujafika half the year. So, bado birthday tutafanya. Anne Karaoke, mimi nimefungiwa Murang'a aki. Kupitia Blue Post hadi haiwezi pita. Oh, yeah. Wali wamefungiwa. Si tulifurahia kusikia Roiro tuko Nairobi. Si tulikuwa nafepia tutafungiwa pale Githurai. Unatakaje? Tulikuwa nafepia wangefungia Githurai, tungefungiwa hata sisa ibiathika. Kababa kameanguka, kameamuka, kameamuka, anaamuka na kisirani. Kameamuka na maasira. Kabla ajue mambo ya nyasi. Dennis Mwasha nasema Easter was a blessing aki 2020, double blessing. Pore tugi sina formu, mina watch two clips. Zanjogo shikethu por, shikiria hapo hapo. Shikiria hapo hapo, na ya subscribe ya subscribe. Clips exactly. Na ingianga mingi the course of the week. Kuna so, mtu amesema, Amondi Muriel, nasema we are praying for Damaris. Damaris, alienda ushago akacha hazina mboch. Akio ushago akasikia kumefungwa zuri Nairobi. That's why she's being prayed for. Oh, wait, you put your story. Aliacha hazina mboch. Akafungwa. So, why are you laughing? Apo itabidi mweleano Damaris. Juu sasa utafanya ni dereva akitafanya. Ah, ni vile unajua what's funny? Eh. Ni vile watu wanamwambia pole. Sio vibaya. We start with you Damaris. Kwani ni vibaya? Ni kama si vibaya. Ni kama si wewe umecheka sasa nikashindwa kwa nini mnacheza. Ni vile ameambiwa pole mpaka nikamsikilia huruma. And we are praying for Damaris. Damaris, I start with you. Eh, I'm new here. Venant Ngeti, welcome. Have a seat. And subscribe to our channel. Nilikuwa nipeleke driver Dubai, lakini corona nayo. Mary Wanjiro Wanjiko. A clap for Mary. Mary alikuwa apeleke driver Dubai. Wah! Mary Wanjiro, we need 10 like you, Mary Wanjiro. She's the only one. Ona ngana kwa tu wanaume. Wanaume anapeleka Mombasa, anapeleka itabidi. Mary Wanjiro Wanjiko. Ah, hongera. Na unapiga makofi wewe ulikuwa pelekana wapi? Mimi sije kupeleka. No, tunasema za hii. I am not so sure. Tungefikiria birthday yako si ni May. Ikikosa kupata corona sawa. Haya. Haya ka probox anasema Mungu ni mwema, at least amenifungua macho. Huyo ni yule alikuwa amepatiwa second chance. Jogosh na mfupa utawezana. Hiyo ndio sana sasa. It is well Emmanuel. Emmanuel pia alikuwa na kashida. Emmanuel wa Arusi. Asini Emmanuel. I think ni yule wa Emmanuel nuyo mwenye demake okiwe nukwa spashi. We stand with Damaris. Uya chanini na Damaris. Hashtag we stand with Damaris. Birthday mate sele, that way nakupenda. Sunday ni birthday yangu. Machos tu. Nyokabi, happy birthday. Uyu Eric, akona shida. Uu ni uli amesema Eric Kaprobo. Amesema Mungu alimfungua macho. Sasa anauliza, atebuliza Mary kama anataka dereva. Wewe Eric, nikini ni ba? Kwanza fikiria maisha yako. Nabaki na Kaprobo. Actually Mungu alisaidia huyo mwenye uliacha. Wherever you are not decided. Moreno Wanjiru walikuwa nasema, mimi nilikuwa nataka kutafuta Charlie Syria. Sasa ni build relationship, nimechongana long distance. Sasa itabidi nipambane na Ariana. Ah, corona ikiisha tafuta imagine. Kuna mtu anasema live from Oklahoma. Unajua Oklahoma iko wapi? No. Iko London. Peter Kimani. Iko London. Oh. Mama wangu. US of A as Air Force representing. Huyu ni Peter Kimani wa Air Force. Na usiku uko hapa Kiferegwe. Wanjiko ngige. Mimi sikuwa na plans zote isipokuwa kusave and God came through, nita save yangu yote. Sahi, kama kuna pesa ungeweka kufanya kitu,
Nayo corona ikiisha itakutambua. Corona ikiisha hapana, ufanye kitu ya maana. But I'm looking forward to vile tuta how we gonna come out of this. Same. Tumepona eh, tumeponea eh. Hapa tunatoka aje, you know. That was the other thing. Eh. Because as long as you're healthy, itabidi as in as long as umebaki ukiwa sawa, hiyo mwili iko sawa. Imagine we will start from somewhere na bado uta pick up. Bora tu hii kitu isikupate. Ukae home, utulie, hii kitu ishe. Ikiisha. Now, ikiisha. Tunarudi nje full force. Yeah. Na that's why nasema, nipo wa sahi tutulie. Juu ikikupate, ikuumize health, ikusumbue. Haja gani basi. Tutulie hii kitu ipite. Nayo ikipita. Tunaanzia gear one. Tukipanda. Aya, kuna story ilikuwa jana kwa news. Kuna mtu nimeona ameiongelelea hapa ya China. Kenyans and by extension African. Aya, kuja. Kenyans and by extension Africans are being mistreated in China. Juu wanaambiwa sasa ndio wamebaki na virus. Au ndio wanaisambaza sasa. Imeisha but wanaambiwa ndio wanaisambaza. One, it's very sad that we have a government that doesn't really care about people. And why I'm saying this? The first time wakati virus ilitoka, wapi? Unataka ingia wapi? Nirekure wewe. Okay, wacha mama kutengeneze. So I was saying this Chinese mashida zimepata wasi. The first time wakati ilitokea, countries zingine zinaendea watu wao zinawapuliza zinawachukua. Sisi Sara Serem akasema tuwaombe. Sara Serem is now ambassador there. Alikuwa na commission ile ya mishahara. As we speak, Kenyans wanalala nje ni kama hawana serikali. Nimeambia rudi ufanye job. Oh, thanks to give. The first time nilikuwa naambia watu, the first time coronavirus ilitokea, wa Kenya hawakuendewa. Students wamekuwa huko, serikali zingine zinaendea watu wao, sisi hawakuendewa. Right now wamefukuzwa nje, wanalala nje. Yet hapa wa China tunawapatia kila kitu. Wameondolewa tax tu hapa saa hii tumeona. Wameondolewa tax, wanaishi vizuri. Mpaka wa China nimekuja kulano, they have their own apartments. They have their own Chinese apartments. Wako na hoteli zao. Juzi si walikuwa wanachafana hapa viboko. Hapa wanaishi vizuri. Na mtu anisiniambia ni sababu ya nini? We have a government ambayo haijali watu. So if you, and I'm saying that because niko na watu China, kuna mafans wengi sana China. And I'm saying this with a lot of faith. Can you imagine being in another country? Ile uchungu unasikia ni kama umeenda. Unaona mtoto wa kambo, unaishi na mama wa kambo, anakumistreat. Ama auto. But in this case, mamako wa ukweli yuko alive. Na hafanyi kitu, yeye anakunywa pombe. Na anafanya kile anafanya akiongea. Today I had a very kiongozi mkubwa na hii nitasema. Na utanisamehe naongea politics. Ameenda kwa radio. Anasema the coronavirus I just stopped already. Who cares at this point? Who cares about your reggae? At this point we don't care. Who cares at this point? People are losing lives. Biashara za watu zimebomoka. Juzi unakumbuka tukipita tao manze mtu amepack lori anaweka mizigo yake hapo. Anahama, amefunga ofisi. Alafu unaniambia nonsense ya don't stop reggae. What nonsense? Yeah, but it's time we woke up. I mean, as in ni time sai. Ni hata nimeanza kuumwa na kichwa. Come 2020. Na ndio mushi ndani kisema. As much as over ngozi ya kondoo, hujuangi msee, unamjuanga after ameingia works. But come 2020 tunafaa tukoe tume 1-2. Na wale wenye wametest wakatubo wote home. Kuna mtu anasema inaitwa, kunaitwa China District hapo Kilimani. Tugi? Okay. Kuna mtu amesema inaitwa China District Kilimani. Na Kilimani nimeona watu wengi hapo wakisema Kilimani. Wameja. Tuna treat wa China. Ni kama you know, if I were the president, mimi naweza maliza tamaa yangu nikipelekwa ICC. Juzile vitu naweza fanya. Sio vitu za kucheka. No, you're not the president. No, no, wacha niseme. Hebu nitulize, nitulize. Relax. Mimi nakuaga mbaya. Mimi nakuaga mbaya. Nikikazilika. I know you kianza politics tutakaa hapa hadi for the next 7 minutes. You know, na niko na demo. Anyway, hivyo ndo kuko. Sijui mbona kuko hivyo. Sijui mbona wasi utufanyia hivyo. No, si watu ufanyia hivyo. Wewe kwa nini unafanyiwa hivyo? Ni sababu wewe ni mnyonge wewe zijiongelelea. Let me give you an example. When you were small, unajua tukicheza na brother yangu mdogo, tulikuwa tunamtekia advantage. Juu yeye alisema no. Tukitaka kukoroga matope tunamwambia hebu koroga hiyo. Na atakoroga. Juhana si. So sisi tulienda huko tukapiga magoti tukapatiwa pesa. Sasa saa hii haezi enda kusema oh watu wangu. Sasa Serema ametumwa huko. Anyway, let's not continue. Si hata mdogo. Kuna mtu ameniambia Celestine unaongea 2022 na hii corona tutafika. Tutafika.
Tutafika. Kuna Josphat. Josphat amesema kitu ya maana. Josphat, sijui shida yake ilikuwa ni nini, lakini akakuja hapa chini akasema, Josphat Mureithi, mpaka nitafanya anniversary ya proposal. Corona ikiisha. Corona ikiisha. niko Iraq, Angela. Shaira. Shira, niko Iraq, nilikuwa namaliza contract hii month. Aki si unajua dry spell ya 2 years, sio mchezo. Na tulikuwa tunasoya kwa video vile... Soma, kwani unaogopa? Na vile tulikuwa tunasoya kwa video vile tararuana. Ah! Sasa inabidi azidi. Ah, inabidi. Angela. Shikiria hapo hapo. Kuraruana, hey. Shikiria hapo hapo. Okay, lala. Ati... Ah, we, iyo... Njugushu mkoshua Aneth Aseo hajaenda mahali siku muona live ya last week na leo pia yuko. Aseo ni wa, kunaitwa aje? Ni Kapsabet. Ah, Kapsabet, maybe hana bundles to hope akopoa. Ana quarantine. Problem is giving them permits even for retail and it's not only Chinese. Ruthuli hapa ni wameja. Hao ndio wanauza ma TV na masimu. Ruthuli ile kinyozi wewe unaendanga. Manzi. Kinyozi yenyewe. Okay, si ati hao ndio wananyoa, hizi support. Si wao wananyoa. But tunanyolewa hapo. Ndio ukamkunyolewa hapo. Wananyanga kaa wanne. Mpaka baba wa team ashaje kunyoa hiyo nywele yao. Anachukua shilingi. Okay. Endelea. Hao wazee, huyo ananga kinyozi wanaingia kaa watatu kunyolewa. Stuma. Azino kuruhiro mbaya sana. Ukuruhiro ni wengi sana. Yeah, so let's anyway tutoke hapo. Ni sawa tumekasirika ya kutosha. So for our brothers and sisters and in other countries, there's a good feeling that comes from when you go outside and you see a fellow Kenyan. Kunako ambadwa ama t-shirt imechorwa Kenya. Kwanza, whenever you see that person out there, there's something. Hautaki kujua ametoka wapi? Migori, Kiambu, ko. All you know is he's Kenya. From home, she's from home, siyezi lala. There's a time tulikuwa Dubai, tume confusika. Juu tuko nike? Tuko mimi, huyu, Abel, Judy, tuko wengi. Cab can only carry 1, 2, 3. Na tuliko more than that. Wacha ni kwa betu zero. Until the time tulipata Mwafrika. He was from na, Nigeria. Nigeria. He wasn't a Kenyan, but kuna tu hii black bila skin. Bila aliwambia ni maposa. He is from Africa. Eh, but. No. So think about our people who are outside, wamefungiliwa na hii corona. Kuna mtu alikuwa job mahali, like for example the other day I was talking with someone aliitwa job huko, alienda akafungiwa. So imekuwa hasara, hakuwa na do, ameenda job, ameenda huko akafungiwa. Na it's all on you. Yeah, it's all on every you. Every extra cost, it's all on you. As in, wase wanaumia. By the way, tukiomba tukumbuke wase. Kila kuna mse, kuna huyo mse, kuna, as much as kuna mwenye ako home na hauna job, thank God for being home. Kabisa. At least at home, you're safe, unajoneza pigia nani. Uyo ako China, hajui mse mwingine China. Maybe alimanza job yake ya China na ikaisha. Alikuwa nafaa kurudi, haizi rudi. Alikuwa melipua hoteli ya few days, na hiyo hoteli iliisha. Kabisa. So let's also pray for those people because aki it's tough. By they being in a foreign country na ujui mtu, hawezi muomba sijui ni, it's boring. Chakula ni mbaya, unenangoko sikujui unamisugali ya home na nyasi. So mbia nasikia tu vizitu sana. So tuwakumbuke sana as we pray during this Easter. And in the meantime, kama uja watch undercover, sijui kwa nini uja watch, enda pale Maisha Magic Plus, watch kitu inashika pale kama hujaiona last week pale. Mbona mlikuwa mmevaa hivyo? Kuna msali niambia Abel alivaa dress yangu na ukavaa ya Judy. Si sasa ni vile ki aki mwanzo ulitembea na heels na mimi sasa ngitembea na heels. Hatu nataka enda funga lango sawa, funga lango huyo, nataka funga lango. Yeah, so me too aki nikimuona kuna mtu amesema me too aki nikiona African mi ufraya sana, na it's the same thing we felt uko huko. Unataka kuuliza tu swali hamsikizani, but ukipata Africa as in say nakwambia you from Africa for once right. Una feel poa kwa mweusi juu sasa atakujua huyo ameenda majuu, amekuwa Uganda. She can tell. Hata Uganda ni at least Uganda unaweza tembea uvukie boda na kuna mtu anasema there are three arms of government, the rich, the poor, but going to all these riches will tosh to by the God ndo kila kitu. Saying hi first time from UK na wapenda big. Asante sana UK mkoaji. Kuna mtu ameniambia Kansas. I think Kansas wako lockdown second month. I'm sorry sikushika jina. 2 months. Yeah, 2 months. Mwingine amesema Dubai wako week 5.
But si pia ni ya masa. Kuna mtu anasema tuwekee undercover online. Ina kambi, but first itaea kwa TV, then soon baadaye itaingia kwa mtandao lazima. Si unajua maisha ya mtandao kuiweka nini? No, it's nasema kitu hiko. Oh. Eh, lazima kwanza iwe kwa TV, alafu tuweke kwa mtandao. Ni sawa? Eh, foreign country is not easy, but it's God's grace. Yeah. Shikilia ni hapo hapo. Manzi kama uko nje ya home, I know you miss home. Mm. But unajua lazima tutafute unga, lazima tusome. Easter ndo alikuwa amepanga kukampua na mama yake na watoto wake, alafu arudi after Easter. So saa hii, it shall be well. Watori wako sawa, as long as unaongea na wao. Imagine time ya kukamu waone itafika. Utakamu waone na utafika. Nda have fun. Angalia wa Kenya. Wa Kenya hao ndio wanaenda party na ambulance. Trees watching stone. From China. Trees stone. Nimeona niseme hivi ndio msome comment yangu. From China. Wow. I hope you're safe. Kuna video mwabu zinafatika undercover YouTube. Kuna tukushe video. Mukinichagua MP na kura pesa. Mi sita wapinja, mi na kura pesa. Kwa kona insurance. Na hakikisha ni mbele. Insurance akona ya tosai. Shida ya hiyo sahi na mapeanga pikipata. Ya majuu hini ya hapa roko. Ah, ya kuenda majuu. Na hakikisha mtoto wangu anasomea shule. Wale nisiongee vibaya. Watching from Spain, Black Jesus, Ras Jesus. Aya kabisa. Imagine wakavinye unafaa kuanza channel yako ya YouTube. Alafu wakavinye tunadai kuona ukipika. Kali yoki. Wewe unaruhusu aanze channel. Aache kunidoea, si ndio? Aacha tukae pamoja hapa. Together, strong, together. Kabisa. Kitu Victor Kahogo amesema. Take pamoja ni nguvu. Take corona seriously. Things are bad in the US. Na watu wanachukulia mchezo. But guys wameanza kuichukulia serious. Kweli? Hao watu wanduthi wanapitishana ameambiwa mpaka hapa msipite watu wanduthi wanatafuta fanya route. Hao wako serious kweli? Ah, wako na mchezo. Mnaambiwa mkae nyumbani curfew time, wanachukua ambulance wanaenda ku ambulance. Ah, nao pia walinipo sana manzi. Watu serious kweli? Sema vijana kitu acheni jokes. Hii kitu utakupata huko nje. Manzi. Ukipati. Na imagine corona ikisha tutapati tena tena. Mimi namu kama father alikuwa ashinda kinaniambia sele. Hii Nairobi haiendi mahali. Sasa hivi mimi naamkanga naambiwa tumi tutaona sema hapana sijisiki. Alikuwa sho relax. Tao haiendi mahali. So the same thing na ama vijana. So to relax. Hizi party haziishi. We shall party but sasa ukigonjeka corona how are you going to party? So we just relax. We just wait for Yeah, but some things in US are getting worse. Na hiyo ndio kitu itatupata kama sisi hapa tusipojipanga. Sindio? Unafanya nini? Ati anasoma hivi. Unasoma nini? Watching from Kenya, Spashu. Yeah. Spashu huyu ni ule wa Kenya. Hey dear one, sisi tuko hapa Bahrain ni noodles tu. Shikilieni hivyo hivyo. If you are at all out of the country, shikilia hapo hapo manzi. It's never tunajua sio rahisi. But shikilia hapo, si ndio? Yeah. It shall be well. We shall make it together. Na ujikinge. As in, haina haja ujiachilie na neighbor yako hapo. Stay safe. Namsaidiane. If you can Tugi, help usitoe hiyo. Hiyo sio yake, Tugi. Hiyo sio yake. Tugi, ukitoa hiyo. Hiyo sio yake. Thanks. Hiyo ni nywele ya nani? Nywele ya mama. Yes. Wewe unataka ikue yako na iko kwa kichwa changu. Anyway, guys. Tugi, uruta baba ni. Kuniangusha. Acha haito aingo kwa kanisa. Nataka swing mimi. Unataka? Nataka ku swing. Unaona swing. Okay. Aya, bye people. Thank guys, you. Guys, thank you so much. So, let's stay safe for those who you love. Help each other if you can. I mean, if you give your neighbor one mfuko of unga and you are among when you alikuwa na shop, wakamaliza shop in the supermarket, mpatie tu unga moja ya mfuko apike ugali na atakuwa fiti. Yeah. Asante sana. So tusaidiane. Thank you so much guys. And be safe. Wherever you are, be safe. Always, kama uko kwa distress, kama watu wacheni ilifanyika kwa hiyo video ikafika nje. So we hope they're gonna get some help. Because hii serikali, unless you push, you see yoni kitu gumu kutoa ndege hapa kuendea China. If we can afford 10 billion za kuzunguka huku, na machopa na Land Cruiser, at the BBI. Can't we afford and teacher so of Kenya happy. In distress? I am so happy God stopped. Stopped that reggae. Mm. As in no one can stop reggae, but God stopped that reggae. Na inafaa isimamishwe na watu kujitafutia. Hata wafunza adabu. Wengine akisema ati wao nimefanya favor leo najiendesha. Imagine. Like wa Kenya wengine hata like driving yourself is a favor. Sisi wenyewe tunatembea tukienda. Watu hata hawana chakula. Fare inaongezwa na 20 unasikia mtu haezi endelea na safari. Eh, hey, manzi, we have people who are so mean, who are so I think they forget. Hey.
Jumse aja grow up life ka hiyo. Amekama ame get in like 2 years ana feel say you don't like. Amesahau kama kuna mse analanganja. Haya tuimbe. Na ya Yesu apewe utukufu. Tangaza upendo. Na Yesu apewe utukufu. Tangaza upendo wake. We give all the glory to Jesus and tell of his love. Tangaza upendo. And tell of his love. We give all the glory to Jesus and tell of his wonderful works. Nyore gura ndirigo ninde wato wanda dayamo kurukudu nga tumengake to give it one.